time imefika. You cannot explain yourself. Until God he came himself. Ashukishe bigu yake. Alete throne yake kwa maisha yako. Akutetee mwenyewe. The book of remembrance. Watu wamesha fanya mambo. Watu wamesha kuwa duniani. Lakini wanaadikiago vitambu sa ubaya. Watu wote mulio diaspora, mulio barabarani. Ni vizuri unadai kitabu yako ya ukubusho. Watu wengi wanakufanga, baadaye wanaabikwa waliofuma. Ama unasikia mtu hadithi yake inaongeleshwa vizuri wakati amekufa. Lakini wakati akona gufu, matiri ifukuri yake lirikano. Watu wengi hawana bahati kwa sababu wanaomba maombi lakini hawadai kitabu, hawaobei vitabu zao. Ukitenda matendo mazuri kabla ukijua hujaambiwa asante, abia Bwana. And that is my book of remembrance. Ikumbuke. Ibada ya leo, nataka kuongelelea watu. Kitambu yenu ifunuliwe hivi. Kaodokega wane kakalirikano omudhi. Mwesa kuwa mumejitolea sana kufutumikia Mungu. Mwesa kuwa sana kujitolea watu wenu. Mwesa sana sana kujitolea hata kuja kanisa. Lakini watu wengine, vitambu zile wanaandika kwa maisha yao. Hasifanani na vile ulikuwa unataka. So watu wengine hapa, tumekuit katika destiny zetu. Kwa sababu vitabu zetu za kubukubu. The remembrance books. Zile tuliadikiwa na watu wa kale. Zile tumepitia. Igine simekua a bad record. Iyo vitabu diyo tunafaa tunasimama. Tunaambia God, it might have a bad books that has represented to you. But today, I pray for the good remembrance. Hallelujah. Sasa, leo nigeriombea mtu wote aliyo hapa. Yeshakuwa vile tangu uolewe. Hawaoni hata wewe unawaita washosho. Hawaoni hata umewaletea wajukuu huko. Hawaoni hata kama wewe ni mke huko. Hawaoni kama ni brother in law. Hawakuoni kama wewe ni brother in law. Hawakuoni kama wewe bwana brother umeoa. Wewe labda ulipoingia na ukaoa kwa boma hiyo, ulionekana kitu baya. Na kitabu ile iliandikwa. Hebu angalieni, kitabu ile iliandikwa mpaka wa leo. Hakuna mtu ameshawahi itoa kwa store. Hakuna mtu ameshawahi badilisha hiyo kitabu. Amen. Labda uingie mwaka huu. Kule ulikuwa unaadiliwa ofisi. Labda ule mtu alikuleta na alikwambia na wewe ni mwizi. Sasa hata kama wewe si mwizi, watu wanakuangaliaga. Labda kuna mtu ambaye aliandika kitabu na ikaingia pale. Na hakuna hata uchungaji. Hakuna hata pastor. Hakuna hata anointing. Imeshawahi sema, that book does not belong to him. This is his book. Hii niyo kitabu yake. Leo, kuna watu waliishi duniani kama wewe. Siku moja kulikuwa Hasuero. Na Hasuero, na kulikuwa mtu mwingine alikuwa anaitwa Mordekai. Hamani akashukua Wayahudi wote. Kila Myahudi wote akizaliwa, because alikuwa head of department, head of staffs. Alikuwa ndiye mkubwa. Kwa hivyo mtoto wote akizaliwa Myahudi anasema ako na STD, huyo ni mgonjwa. So mtoto alikuwa anatibiwa magonjwa baya si yake ili akuwe outcast. Hamani akaamua kumaliza jamii yote ya Mordekai. Na Biblia inasema akajaribu kujiuza, wakajaribu kuwaosha. Juu ninaona ukiangalia lifestyle ya Wayahudi walikuwa wanafanya vizuri. Lakini Biblia inasema Hamani kila wakati alikuwa anasema wakae sisi baya. Wakae mahali pabaya. The book of Jews ilikuwa tu hakuna mahali wamefanya mtu mzuri. Kwa hivyo kitabu yao ya maisha haikuwa na good, haikuwa na makumbuko mazuri. Kumbukumbu zao silikuwa kumbukumbu za machozi. Kuna mtu wako hapa akona kumbukumbu akikumbuka maisha yale amepitia. Badala atukuze Mungu ni kulia. Ukikumbuka vile ulilelewa, ukikumbuka vile ulijektiwa, ukikumbuka vile unalea watoto wako. Labda wameenda au wamemaliza mpaka university na hawajulikani. Hakuna mtu anawajua. Do you know kuna watu mko hapa kanisani, wajukuu wenu na watoto wenu na kule mnaishi, hakuna hata relative wanajua. Why? Kumbukumbu za ubaya ndio siliandikwa kitabu yako. Ezekiel 16 nasema habari ya kuzaliwa kwako. Hakuna jicho lililokupenda, bali ulitupwa kiwadani. Kwa hivyo wewe uliitwa, kitabu yako inaandikwa hapo rejection. So na kitabu kupatikane wino wa kutafuta rejection. Tusome Ezekiel 16. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Tano, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Tano ndio napenda. Semeni hakuna jicho lililokuhurumia. Let me tell you, hakuna siku baya kama watu wamekukalia kikao hakuhurumii. Hakuna mtu akona senses zako. Uko hapa hata washirika, hakuna mtu anahurumia pasa wao. Hakuna mtu anahurumia jamii. Kule ado matunya kwa hinya wako igua ni ratha. Kuna watu hapa wanaishi, hata ukienda mahali popote, watu walinyang'anywa roho ya kukuhurumia. Watu waesakaa chini, wakupiga na maneno, wakuangamize. Why walinyang'anywa roho ya kukuhurumia? Biblia inasema tano, hakuna jicho lililokuhurumia likutende mambo mema. Wewe unang'ang'ana kutenda watu mema, lakini Biblia inasema hendelea nile ifukulia kuliandikirwo. We ndure wafata. Hapo ndio kitabu yako iliandikwa you're useless. Hapo ndio kitabu yako iliandikwa we ni mgonjwa. Hapo ndio kitabu yako iliandikwa we ni maraya. Hapo ndio kitabu yako iliandikwa we hufai. Hapo ndio kitabu yako iliandikwa haufai kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba, lakini wakati nilipokupata hapo, ukigaga without you are living merciless. Kristo ndio ninampenda, ndio nasemaga hata kama hakuna biguni, mimi nitakaa kwake milele na milele. Watu wa Mungu nitakuencourage siku ya leo, mtikanamwe kwa Yesu. Mtu wote aliyo hapa, usitoke kwa Yesu. Hata kama umejaribu, hata majaribu yake aje, hata kukose, hata mtu wa mwisho kuwasema you are born again ama unampenda Yesu, usitake wakuadikie ya kwamba unampenda Yesu. Wewe sema mwenyewe ushuhuda wako na Mungu wako. Amen. Biblia inasema pale mstari ya 6, nikakupata hapo struggling. English inasema I met you struggling. Ama mstari wa 6 inasema nami nilipopita karibu nawe. Angalia sasa, the good book is coming. The first book inaongea kwamba nobody. Kitabu ya mtoto imeandikwa nobody having mercy. Hakuna mtu anamhurumia. Na let me tell you, hakuna kitu baya kama hujatoanishiwa. Watu wengine mwahesabarikiwa, lakini watu hawana wakuhurumia. Hata Mathayo na 5 nasema heri wenye moyo safi. Kuna wakati hata wahesafanyia watu aje, lakini kitabu yako huyu mtoto ni innocent. Hata wewe sakuwa you are innocent in marriage, you are innocent in the church, you are innocent in your family, but there is nobody in your line of duty akona mercy about your life. Biblia inasema hapa ya kwamba nilipoona hakuna mtu anashughulika, nikaja nikatoa hiyo kitabu ya kukosa kuhurumiwa, nikakupata ukihangaika. Semeni kuhangaika na kugaagaa. Kwa hivyo ifukuri yake ate wakati uliozaliwa, hapo ndipo. So today, sikilizeni, today labda hakuna mtu ameshawahi kufujia hiyo. At least alipresent uzuri wako. Unanisikiza? Mwesaobewa, lakini kuna kosa mtu wa kurepresent uzuri wako. Ka uzuri tu, ka uzuri tu. No ekewe ga muhe chance. Hebu angalia, hata wakati ule uliacho in the ground. Semeni in the ground. Sasa how many ground you are suffering right now? You are rolling. Waliacho kwenye kiwanja na ulikuwa unasubuka ukigaaga. Kuna watu wanashidako, kwa nini mimi nikifanyia watu mzuri? Why? The book of your remembrance wanakubuka tu ubaya. But today is a good day, or the first week and the first Sunday of June 2024. We are going to change the book of bad remembrance and we are going to represent the good remembrance. Na from there utapata mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Sasa huyu mtu hakuwa na hatia, lakini watu wale walimtagulisha hawakuandika good books, hawakuandika lolote. Esther 6:1, Biblia inasema ya kwamba huyu naye ni mtu mwingine akona marriage. Biblia inasema kitabu cha Esther mlango wa 6:1. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Mstari wa 2, ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachogea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao walioalinda mlango, wakitaka kumtia mikono mfalme Asuero. God bless you. Tunapata pale Esther 3:4. Esta mbili. Kitabu cha Esta mbili mustari wa 22. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malikia, naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. God bless you. Story ya Mordekai ilikuwa inaandikwa, hakuwa amefanya kitu baya. Lakini staff, member of staff, family member, boss, mtu ule mkubwa katika jamii isasema, tutauliza kwa familia yenu kama anajulikana. Sasa huyu Mordekai hadithi yake ikaharibiwa na mtu anaitwa nani? Haman. Haman ndiye alikuwa kisingimikuti Wayahudi wote. Na kila wakati Haman angesikia ya kwamba kuna good news about Mordekai, agefanya lolote. Aone hiyo kitabu ya ukubusho haitakuwa kwake. Kitabu ya ukubusho mambo mema. Na ninakuambia siku ya leo endelea kutenda mema. Hata kama kitabu ya ukubusho, hata ukifanya vizuri, watu wanaifunika na mafi. Endelea, siku moja hiyo mafi wanakupaka, itakuwa Royco mchuzi mix. Hallelujah. Itakuwa one day, itakuwa Mungu ni mwabadilisha. Na esafanya kama vile aliyofanya kwa Mordekai. Na Biblia inasema siku moja Esther akiwa mahali pale akasikia Wayahudi wote wanauliwa na msalaba umewekwa mahali pale atasurubishwa. Uchugule unaumaga mtu si uchungu wa ugonjwa. Uchugule nimesha experience ulio na uchungu mwingi. Ni ile uchungu wa kutenda mazuri ukalipo na mabaya. That is only the painful things in this planet earth. Waugonjwa waesagojea utatibiwa. Wauchungu waesamesa painkiller. Lakini uchungu wa kutenda mema ukalipo na mabaya, hiyo ni uchungu kweli. Hata kama utaachilia hautasahau vile ulisikia uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini today ningelitaka mtu wote aliyo hapa aachilie uchungu wote, kwa sababu ni siku jema mwezi huu wa 6, machungu ya Januari ya miaka ile ingine yote. It is a day of a good remembrance. The book of remembrance itawekwa mbele za Bwana, itawekwa mbele yako. Biblia inasema ya kwamba Hamani akapanga vile Mordekai atauliwa, na ikawekwa vizuri, na ikaonekana ni ukweli, na ikaonekana vile inafaa hivi. What happened? Siku ile ya kwenda kusurubishwa, mfalme hakulala. Biblia inasema mazuri ilifanya. Mazuri ilifanya. Kuna wakati mazuri ile unatendaga hata maombi haitakubukwa. Kuna wakati mazuri ile unatendaga na roho safi. Si roho ya kujionyesha, si roho ya kujisifu. Angekorwo maundu maria mothe wikaga thini wa ngoro, Mwathani no agatuma maririkano. Mambo yale yote unafanyaga kwa roho. Si watu wa kusifu, si juu watu wanakupenda, si juu ya watu unataka wakupende. We unaifanya uzuri kwa moyo wako. Biblia inasema ikawa ni wakati wa ufundo, ikawa ni wakati wa kunuka kwa ile mazuri yote. Biblia inasema mfalme hakulala, na hakulala akaanza kuangalia vitabu. Vitabu zote zimeandikwa, Wayahudi wamepiga yote, hakuwa anaconcentrate naye. Siku moja akasema usiku, ni kitu gani nimeshawahi tendeo na mtu anayesaidia? Akakumbuka mtu mmoja ambaye aliokoa maisha yake akiwa kitaka kuuliwa. Akaenda akapata juili ya dikwa, akatoa hiyo kitambu. Alipotoa hiyo kitambu akaotoa, akaanza kusoma kitambu ya matendo mazuri, na akaanza kuona kuna mtu mmoja alifanya mambo mazuri. Na Biblia inasema dakika hiyo usiku huyo akaamurisha akasema, Mordekai ako wapi? Ni sijai mfanya kitu mzuri, naye kesho hii ingine ndio alikuwa amepagiwa kuuliwa. Yaweza kuwa leo mwaka huu mambo yale umepitia yote, umejaribu kuongea na watu hawakusikii, umejaribu kujitetea, mtetezi wako umeshindwa, umejaribu kuhogana, pesa zako hazifanyi kazi, umejaribu kuomba, maombi haipenyi. Juu maombi naye ukiwa ukipingwa sana katika spiritual realm, kuna kuwaga na ugumu sana. Labda uende madhabahu iliyo na authority, labda uende kwa mtumishi aliyo na neema, utapata utasurvive. Leo ninaongelesha mtu walio hapa leo ya kwamba the book of remembrance, kitabu ya kumbukumbu ya mambo mema, leo inaenda kuchomolewa mwezi huu. Watu watakumbuka mazuri yako, Mungu atakumbuka uzuri wako, na kuna kuokolewa. Hiyo haiwezami wait, hiyo unaokolewa siku hiyo. 2 Peter 1:12. 2 Peter waraka wa pili wa Petro. Amen. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 12. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kudhibitishwa katika kweli mlio nayo. Nitakuwa nikiwakumbusha uzuri. Amen. Kwa hivyo kuna wakati Mr. Ondanga aweza kuwa na ukweli, na akiwa na ukweli hata akiongea hakuna mtu anamwamini. Petro anaambiwa na Gayo, uishi ukikumbusha hawa watu uzuri ulio na huyu mzee. Ama are you together? Watu wale wakubwa na watu wale wanataka, unasikia wanasema my best landed person, hata kama ni buge wanabishana, hata kama ni kotini, hata kama ni yeye ako pande baya, aniyosema my landed friend. Na imagine saa hizo ni kesi baya, lakini anakumbusha watu hata kama tuko kwa kesi, this is my landed friend, tuna kesi na mtu. Lakini kanisani ama kwenu mtu anasahau. Paulo anawaambia, Petro anawaambia, huyu ni mtu anaitwa Gayo, anawaambia please muishi mkikubushana uzuri mlio naye. Msichafuane. Ongea uzuri wa huyo mtu, hata kama amelemewa, hata kama amekuwa mwizi. Kubusheni hiyo familia, kuna siku alikuwa mzuri. Hata kama amebackslide, kubusheni kuna wakati alikuwa mtakatifu. Hata kama umedharau huyo mzee, kubusha watoto, huyu ni baba yenu. Kubusheni. Biblia inaambia wakubushe, hauna baba mwingine, huyu ndio baba yenu. Hata kama mnaona, mnamuona pale amelewa. Sasa hiyo hata kama mnapita na Mercedes Benz, wacheni kuharibianana. Toa kitabu mzuri. Take a good record for somebody else. Wacha kila wakati. Paulo anawaambia, please kaeni mkikubushana uzuri na haki iliyo ndani yenu. Kaeni mkikubushana brothers to sisters. Paulo anawaambia because the book of a good record, Mungu ataikubusha. The good remembrance itatoka. Kubusha, mwambie huyu ni mama. Hata kama amekaaje, huyu ni mama. Waambieni hata kama huyu ni kubukeni, huyo ni bishop, kuna siku nyakati zake aliinua na akasimama na wakati. Hata kama sahi amekanyangwa na majaribu, kuna nyakati zake alileta watu kwa ufarume. Praise the living God. Ila nai maodo mega maodo aliage, na mwadhani nake ni aliagia deko jagashia nyu. Ogeageni mema juu ya wale wengine, naye wakati wako wakupungukiwa watu watakumbuka uzuri wako. Hallelujah. It's not all the time you criticize. It is not all the time we talk about against. It is not all the time we need to talk of the bad side of anybody. Paulo Petro anawapa hapa barua ya kwanza, ya pili ya Petro, inasema na nyinyi kubushaneni uzuri. Leo ningelitaka niinue mtu leo, hata kama uko chini umepilisika. Ningelitaka leo tukifanya anointing day, hata kama utaguzwa aje, leo iwe ni usiku wa kuoshwa na kutakazwa. At least mambo yako, maneno yako ionekane. Kule umechafuliwa na matope, kule matebaya imekuogelesha. That is why we are doing the anointing Sunday. Si kwa nini? Kitabu yako ya mema, at least Yaweza kuwa, twaweza kukuombea ni ukweli upate upenyo. Lakini Biblia inasema naye mafuta yafuja nira. Amen. Bwana apewe sifa. Mafuta yafuja nira. Nira gani? Ya maneno. Wewe unajaribu kujipigania, unashindwa. But only the side, the bad side, ndio kitabu yako inatokaga. Watu wanagojeaga tu. Tulikuwa tunajua hiyo kanisa haiwezi endelea. Tulikuwa tunajua hawezi simama. Tulikuwa tunajua atakufa. Hapana, watu wanagojea kitabu ya ubaya. Lakini siku ya leo hakuna kitabu itatoka. Kama ya Mordekai ilitolewa, kitabu ya kufa ikaletwa kitabu ya mafanikiwa. There is a book of a good remembrance. Pokeeni neema in Jesus name. Hii ni mwezi ambaye Bwana atafanya vitambu mzuri zisomwe katika hizi nyakati. Hallelujah. Hallelujah. Revelation 21:1-8. Lakini itasoma tu kidogo. Nifuge naye. Sema the book of remembrance for good things. Because people, there are two books. There are two parts of the books. Remembrance for only bad things instead of the book of the good remembrance. Revelation 21:1. Amen. Kitabu cha ufunuo wa Yohana mlango 21 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. God bless you. I love that word. If there is any scripture inanitiaga moyo nikiwa duniani, ni Revelation. Hadi nikaona bigu mpya. Kuna wakati utakaa bigu imejaa giza. Kuna mwibaji anaiza donile Jerusalemu yaiko. Unaona vile tuko kanisani. Bigu mpya yasashuka hapa. According the book of Isaiah, the heavenly throne and earthly throne ishikana uone upako wa Bwana. Hope yetu ni kingdom ya Mungu ikuje hapa. Are you together? Unanipata? Sikiliza. Thy kingdom come. Hallelujah. Thy kingdom ya Mungu ishuke kwa doa yako. Ishuke hii mwezi. Kingdom ya Mungu. Juu kingdom ya watu yaweza kutigiza. Kuna wakati unajaribu kuleta kingdom ya Mungu kwenu, inakataliwa. Kingdom yako kwa kazi, kwa biashara. Lakini kunaye wakati ufalme wa Mungu unasema uko pamoja na watu wake. Si kukufa. You know, kuona Jerusalem mpya is not to say that you are dead. It is the throne of God working accordance your will. Inafanya kazi na wewe. Aya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona saa hizi vile maisha inakaa, ni kingdom ya Mungu ishuke. Uone mtoto amebadilika. Wow. Uone boma imebadilika. Wow. Hinyawa angayo egoka. Wakati nguvu za Mungu zimeshuka mahali, haijuagi who are you. Ina control. Ina take control. Ina control ofisini kwenu. Ina control hii mwili. Hallelujah. Atenaye nikaona bigu mpya. Kwae, pale bere kulikuwa na bigu mzee. Mtu anakumbuka uzee wako, ubaya wa kale. Hakuna mtu anaona renewed life. Hakuna mtu anaangalia wewe, anakuona kama mtu mwingine mpya. Wanaona tu vile uliwakona. Wanaona vile ulikuwa best friend yao. Wanaona vile ulikuwa mkora. Wanaona mkisoma mkiwa primary. Wanakuona, hawaoni kitu kingine. Hiyo ni ubigu la kale. Hata ukiwaambia waokoke, wanakuona kama boyfriend na girlfriend. Wanakuona kama mama maskini. Wanakuona geshagi. Hawaoni the present life. They just see the past of their form life. Lakini Bible inasema nikaona bigu mpya imeshuka, na bigu ikasema Bwana yuko na watu wake. Ya kale imeisha. Bwana akiwa pamoja na watu wake, ya kale inaisha, mapya inaanza. Kitabu mpya makubusho, wanasaona ya kale. Biku mpya inashuka, mapo mapya inashuka, na inasaidia watu wa Mungu. Do you know ile kitabu ya kale, wao walikuwa nakula pesa za basari, wao waliacho walikuwa shukuraba huko. Kuna watu hata ukijaribu kuambia umeokoka hawaoni hivyo. Kuna watu hata ukiwapigia magoti, hata wawahonge, hata uambie umetransform, hawatakubali mpaka bigu ishuke na iseme yeye yenyewe, mimi niko na watu wake. Leo ningelitaka hata ushide ukitetea watu, hawatakubali. Bingu ishuke, iondoe kitabu ya kale, ikuandikie kitabu ingine mpya. Pokeeni neema, pokeeni ushidi. Muna struggle sana mukijaribu ku explain yourself. There is time imefika, you cannot explain yourself until God he came himself. Ashukishe bigu yake, alete throne yake kwa maisha yako, akutetee mwenyewe. Pokeeni neema. Pokeeni neema. Kuna watu leo ninaongelesha leo ya kwamba mumelia bure, wacha nikulia sasa. Kuna watu mmejaribu mnasema, mimi nikipata pesa nitaje nijenge kwetu na nifanye hivi na hivyo ndio wanijue. Pana, hata kushinda ukijenga. Abia Bwana, I pray your throne to come, ikue pamoja nami na unitetee wewe mwenyewe. Hallelujah. Watajua vile aliniacha na watoto, vile alifanya hivyo, vile aliniumiza, ninangangana hata mimi nielimishe watoto, alafu nitaenda tupigwe picha na niweke kwa WhatsApp. Hiyo ni ujiga. Wacha kushinda ukijiposte. Abia, my pray God, let your throne be in. Yeah, let your kingdom come. When the kingdom of God came, it read all the old books. Na inaanza kuandika another new books and another history. Hallelujah. People have your stories, but God has your history. Hallelujah. Yes, watu ni mastori zao wako nao, lakini history yako itafumisha kwa watu. Ungeambia Ezekieli, ungeambia Danieli, Yakoba vile amekuwa kwa chimo. Saa hizi miaka 1400 tunaikuwa inspired na blessed ni kwa sababu yake, kwa sababu in the den of the lion the kingdom of God came and raised him up. Na kutoka wa leo miaka 1400 tunaongea mambo ya mtu moja, na wewe miaka 400, miaka 300, miaka 50, miaka 10, kuna watu wataamuka juu ya vile Mungu amekutembelea. Pokeleni kitabari. Bwana atawatembelea, atatembelea nyumba zenu, atatembelea kazi zenu, atatembelea masomo yako, atatembelea kwako. Upako wa Mungu ushuke. Bwana atabadilisha hali zako. Amokira hinya wa Hagai. Pokeeni ushindi katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu za Bwana. Haleluya. Roho Mudheru atonya ngoro. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu, anafuja nyumba ya kale, anaweka. Kuna watu leo watakubukwa. Kuna mtu leo atakubukwa. Naomba mtu mmoja akubushwe leo. Kama Danieli tunasoma mambo yake, na aliwekwa shimo iliyojaa matope. Lakini saa hizi kuna mtu tunaomba, tunasema kama ulisaidia Danieli, hata mimi waisa nisaidia. Kuna mtu leo 2 years, 3 weeks, 1 week, si wewe utajitetea, Mungu atakutetea. Atatoa kitabu baya, awaandike the throne of God. Kutoka mambo ya kale imeisha na mazuri imekuwa. Shukrani ushindi wa Bwana. Baba, bariki kila mmoja yuko hapa. Yaweza kuwa kuna kitabu umesoma, the book of rejection, the book of pain, the book of jobless, the book of family disaster, the book of pain. Nimekuwa katika maisha. Kio umeinua mikono, unaambia Bwana nibadilishie hii kitambo. Nimeisoma, nilikuta wazazi wangu wakisoma, lakini leo ninataka kuwe na kitabu ya ukumbusho kwa wale mazuri nimefanya. Pokea kibali, pokea ushindi. Yesu Kristo mwagilia watu neema. Wamesoma kitabu inaitwa Jobless, waandikie kitabu ya ukubuko, ya ukumbusho ya kwamba Bwana yuko pamoja na watu wake. Saidia mtu ambaye ako kwa uibaji, ako katika uijirisi. Hata kama amejitetea sana kuuza damu yake, mpe neema kubwa. Tubariki wote, tusaidie Yesu. Bariki mtu wote aliyo hapa Bwana, ukaonyesha makubwa. Taidia mudo wote gai. Kuna watu wanapitia roho ambayo ni ya uchungu, ukawaponye wote. Kuna watu Father wako hapa, ukawatetee na ukawasaidia. Inua roho ya mtu katika jina la Yesu. Hata walio diaspora, watu wa mahali bali, wakumbuke Bwana. Yesu Kristo ninaita tu, ufalme wako ushuke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tu Bwana, ukashukie mtu hii mwezi wa 6, ukawapatie neema katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini.